No, pô. Sim, te coçava, bro. Encostava. É. Eu também encostava. Ah. Alá, mas já mamos que eu tinha mil preço. Si fresco na majama wawili ambao wanatekanga watu. Kwani iko nini? Majama wawili wanatekanga hapa hivi. Ayai. Serious? Hey. Amjuangi? Hapana. Nakuanga hivyo. Hey baba. Mzae. Vipi man? Kuwalada. Tukorieng. Kuwalada. Tukorieng. Hapa geto. Tukorieng. Hapa geto si mchezo. Si mchezo. Wewe uko na brani gani sasa hivi? Ah. Wende. Ni fuate. Kwa hapa hivi. Hiyo siku. Hapa. Naona kwanga watu watatu. Eh, mazina sisi yeah. Tuko watatu. Naona kwanga noma. Eh, na hiyo sasa. Eh. Yeah. Si tu wajaribu. Eh. Hebu tu wajaribu. Ndio. Ndio. Rudi hapa. Kula chini. Kula chini. Kula chini. Tumewapa. Leta huyo. Kula chini. Mimi wazee hao. Najua igeto. Najua igeto. Tunatambua. Najua igeto. Najua igeto. Jaoni. Najua igeto ni anani. Fanya kazi. Acha hizo bro. Fanya kazi. Fanya kazi. Amka, amka. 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 Wewe unataka nini?